Wagwan. Mtunguyas. Ndio kutokea kazini. Saa ngapi? Saa 8:18. But tunaingia weekend, so I expect the PlayStation itakuwa refu kiasi. Alafu leo imekuwa siku emotional kiasi maze. Juu msa nimework na yeye for like 1 year 10 months hivi, 1 year 11 months hivi maze. Ametoka team jo. Nauma man. Lazima nisukume. So yeah. Imekuwa siku hivi hivi, but lazima grind iendelee man. Alafu I think nitaweka ile app nitumia ku make builds kwa link ya description. Ni an Android app, sijui kama iko kwa Apple Store, but yeah, nime change build yangu nikatoa every defensive skill. So sai ni DPS peke yake. So sikutumia attack skill kwa sababu gains zake ni kiasi. Na naweza tumia attack jewels kwa temporal na glider mantle. Alafu hizi ni attack for 2 na ini attack for 4. So kwa tu saa ni glider mantle napata hiyo shit. So shit na kai hivi critical life, free elemental. So free elemental ni ya kuunlock a hidden water element. Alafu nikachagua easy tangoje. Easy dual blades guild palace instead of the Safijiva ones. Safijiva nishaanza kuota mapema hivi. Msisi ana comes juu match PC. But Rajang si anaanguka 9th next week. Anyway, hizi ni guild palace zenye nilireplace ni za Shara Ishvalda. Juu hizi ziko na more purple sharpness, so zina maintain sharpness for a longer time than hizo zingine. That's why nataka kutumia vitu kama nini tangaje, vitu kama Master's Touch. Nikataka DPS. So niko na build za shit. So hii build iko na speed eating. Juu haina defensive abilities. Hadi tango aje. Ear plugs ina mazi. Like hakuna stun. Fiki njiko hapa ni flinch free. Na hii ni inakuja tu juu ya the armor piece ni mequip. So ina nothing to keep me safe. So speed eating inasaidia in case nimekulo mabare sana na hiyo vigor spike come through, so niweze kunya ma heals na ma buff teke. So niko na build ingine the exact same skills, difference ni iko na gigantic recovery. So hii na gigantic recovery ina work the sense that the mana damage ukidamage monsters unapata some percentage of the DPS output back as health. But is it convenient? For example, nikiwa na elemental blights. So nikiwa na itangaje? Nikiwa na moto, steamer, ama poison, ama na bleed, kukula ba, kuregenerate health haisaidi.
So this other build in Mekui PD, he DPS with speed eating India, the more logical one, so to speak. Plus my chiki gonna more elemental damage, as much as it does less raw damage. Gonna more elemental, which is nice for 20 blaze it. Le beste yangu G boy for 20 blaze it. Anyway. Enough with the build, Buzzet. What I'm going to perform. Alafu niliona ni move away from builds zenye zina zikona defensive abilities, ndio nianze ku learn how to dodge. Juu niko na like 800 hours in this shit. Na mimi msi aku take shit to the face, like. So ile ku dodge kiasi na dodging ni ile ya instinctively see at inafaa ku dodge ndo nisiget hit, ju nikiget hit nita lose a big chunk of health and all that. Nisi, we dodge to instinctively unafaa ku dodge hits. So nata kwanza kujua ku dodge hits ma iframe kula ni data yote ndo nikuwe better. Alafu nana niki drop insect glaive for dual blades, but dual blades iko na handicap ya kama ukifight Legiana. Kwanza shrieking Legiana vana shinda tu kwa hewa. Kuna hiyo disadvantage, so. Na vitu ka flash pods inakuwa effective only so much. So nafaa kujua pia how to deal with monsters wenye wako grounded. Yeah, so ni hayo tu. Let's get this show on the fucking road. Gives up the dawn. Kosingi response to SOS. Nachukia kufight umso yanaitwa aje. Ah, nimesahau jina yake, just jam fight in a minute. Nachukia kufight umse juu. Fight yake si tangaje. Fight yake si descripted. Si ati utaingia umse vita alafu that's it. Nah. Fight yake is kind of scripted. So yeah. We need to wear it down. Once it's reeling, hit it with that binder. Leave it to us. But yeah, nita kuona venye ita perform. Kwanza venye umse ana blight yake, elemental blight yake inafanya una lose nini? Inafanya una lose stamina haraka. So vitu kama marathon run na stamina surge hazisaidi sana. Like tuseme ziko cut halfway. So stamina surge na marathon runner hazisaidi na huyu mse. Alafu so atakuwa na venye hii build ita perform na mse kaa huyu juu akikupatia ka blight hivi, you is a goner. Chini sharpen hii joint before tufika pale. Plus huyu mse ako na mambuzi flani after amekustan. So kujifunza kukaa away from
Wait, kulikuwa na sling ammo tu hapa ama mimi ndo na some shit. Ama iko chini ya hizi. Achana paka wewe, pick on somebody on the side. Too slow. I didn't see that coming. Steven, me kunyo shita raka. Even though I'm going to raka. Skubeba manalberi, walala. And they commit to an attack. I don't see how you go up anymore. Kani kunywa mabuff mara unataka kunywa heal mara ngapi na mimi. Wow, after nikamio njia yote. Bloody fucking. Infuriating as fuck, alafu atoroke. Nime commit, yes I did. Paka dojangu yendi ayendi as far as it will kama siko blighted. Ranger move ni deceiving as fuck. It's reeling! Finders at the ready! Veltana successfully bound! DPS! Now it just needs fuel! All non-combatants! No! Ndoma chukia mavita f- Saona kunye nilienda! Scripted.
None. That I ignore na chapa 2 get. You shit go scripted. Check, I just flash for the emo effect. Get that dragon razor loaded and keep your eye on that elder dragon. I hate this shit. Dragon Razor fully loaded, ready to fire. Love when they're position panel, bro. Gunville cut a bow. Fire the Dragon Razor. Now, fire the Dragon Razor. Check it. Oh. Check home. Wait a minute, sir. Sisi ana poison mtu. But ni mtu wa kupepea man. Well, we don't allow unyonge. Where there's an opportunity tunaingia 2 minutes ago haya. Tuingia tuone vile kutaenda. I'm gonna do 4k damage there in 2 minutes. Not much, but I can work with that. Yeah, that's right. I watch anything in my booth. Hey, bana, nimeingia tu sahi asha do 1k more damage. Napenda. Anatumia, nazota kujua atumia. Oh, great sword. Ah, okay. Not bad, not bad. But it's deep in your joints. It's deep when you say, great sword. I'm saying, I'm in the Kenya Yuko. I'm under the wrong way, isn't it? Yep. Who nigga amenda? Fuck you. And this how could be
You're so damn creepy as fuck. Jesus fucking Christ. Holy Jesus. Pona siyezi traki sam... Pedufala kwa hapa. Hivi kweli? Nope, nimerudi kwa ufala. Nimekuwa Zoro. Wei. Nani ni juu? 65 meters up. Wow. Si zirudi mta. This is not the best light. This is not my best moment. This is not my proudest moment. Mm-mm. Some gold dips. What? Shit. Wait, he had to poison? I thought they had to poison. What the hell?
Wee, unadu? Nyonde imetoa wapi moto? Allah! Not so much chaos, mother. Jesus. Damn, that would have been so cool if I dodged the whole thing. Rick damage. Jesus Lord. Penda ase wakuwa hizi mabeast. Hey, hizi nini konazo kwa mkono? God damn! Ni effect ya skin nikonayo. Lead ama nikonayo plus demon mode. I guess. 6
Sick. Jesus fucking Christ. That was some good shit. Turn him for a top chip gas. Yep, him for. I hope Steam has double there soon. Jukenya maze kunam sana kunga meka kandoya switch. A kiskia tu mvu, ama dalili za mvu, am seki mnyeshe. Straight to. Nazima switch. Join. Yeah, see, I wanna do it. This is a beast of a hunt. Fuck. Now we can do it tonight. I see jokes. Faint one time. Kyoi. Do we really want to live through this? Fuck no. Shidangu si ati ni kufaint one time. Shidangu ni hunting horn. Shidangu ni kuingia joint. Faint ni moja. Uingia na randoms. Kama ule fala wajana mahali kam kufaint mara tatu. Na tuko na faint nne. Na hata labda hata alikuwa faint tena before the final ending. Before tukawa huyo ninja. Mwajinu msee ajui alafu wakuje kukufa faint moja. After me hunt monsters mbili. Jeez. Wait, not mbili, tatu. Mbakisha moja. Hii ninja ikuje faint. Na kuna buenaro. Like kuna buenaro unafaa kumesimama mbali sana. Like kukua hit ni we unatafuta kukua hit. But nah man. Mimi msa buenaro ndo nikona most hits take care. Mindo nikona most faints. Nagakuga, us tulikula vita jana, and we made a friend. Umseme kwa hapa 21 minutes. Na, he has only done, 12 minutes. Che, na bado wako na 39k to go. But atumia hunting horn, so hunting horn you excel kwa team, not individually. So hunting on primarily ni ku buff team yake defenses blah blah blah. How could this turn some cool stuff?
Nashindwa kama unaweza kata na Gakuga mkia. Ukimkata mkia bado atakuwa na hizo poison dart. Ya doji mtu. Ya commitment haijati. Wait, so now far could do the sliding thing. Wait, kwani ku slide down ni shit ni? The fuck? Oh, ku hold, okay. Never mind. A great sword. Yay!
sioni shit. Huyu mse ako na unyoya sana. What the fuck? Oh, wow. Na nikavaa manto. Tragic. But I'm going to wake your bombs and shit. Hata ukikuja huku chini. Someone heal or fucking Fuchs. That was a close fucking one. Kono zangu haziwaki anymore. Tragic. And it only took us 6 minutes kumalize mission yomse. Nice. No no zero kwasha SOS. Kitumse I'm a struggle now for 12 minutes. Mrayaka kuja kamaliza in 6 minutes. Sikwana do a sub. Kuna meza maji. Brody champ. What? Ni mount extraordinaire. Pause. Ama tujui kama ana swing that way, so tujui affiliation zake, so Iceborne.
Join quest. Available assigned. Emarwan. Oh, sawa na saidia mse mwingine. Chionekana tafukuzo. But pia kusaidia msesa zingine ni kumnyima learning opportunity, so it's a weird dynamic. Good. Nimesahau kudishi tena. Hala, ara ara. Stunted leg. Kwenda venye mse atoanga hizo mambao zake from being here. Amenipeaje blight ya ice na mse hana ice attacks. Ala! Can't move. How? Wow. Let's have a talk on like a spring up here.
didn't even happen. Hey, what happened? Mbona nashinda nikistaniwa? Enough of that. She's a young embraya. No. Nishape ni joint yangu. What is going on na iClash Clo yangu? Inaka cool as fuck but haina usability for shit. Some BS. I to come out. I'm gonna move to the next section araka. Does Daniel get a hit in? They actually did. Not bad for a monster you've never even seen before. The convoy shouldn't have any problems now. Yeah.
huko cooler this time. Tuck up, large. God damn. Eh, health kind there. Kasumbwa na Bracadius. Work on a fine escape, Kulala, man, but can grind mo he mo. Going to put off his shit for a long time. Granted, sina budget yaku cheza most recent releases, AAA games. Zile niko nazo. I will earn my money back. Bracadius ameenda sasa kwa watu sahi. Juu ni mimi. Only game, I think the only game to buy on release ni naitwaje? Cyberpunk. This will be an interesting fight, to say the least. Guzo tu kidogo. Eh!
Katniss abuses sliding shit. How? Bidi umekuja huku nani? Yes. Dodge to our base. Wrong direction.
kushinda huyu mse mwenye kazini mbaya na maize ma heals. Takuenda hapo lakini maze Samuel na Katu kunilipukia kama hii ah! Mbona umesimama? Ah, umso a great sword, maze. And kula wo. Sasa una ule mwingine. Go like hapo penye pananuka kwa hizo. Ah! What the chill na yo shit. God damn. Kumdunga flashback. Ewe msema yo kazini hizo mabuff na hizo maheal. Anafanya kazi poa manze shit. Siku equip shit. Mazee veli dodge na nyuma vi smart man. What? No! Ooh, fuck. I was a goner. Hey, na kwamba msemo ya do your shit ya ku ya heals. Ako kazini mbaya. Wow, DPS face mzima nitahata nikiwa stun. Yote mlikuwa mnanigonga during DPS kuliendaje. Wey, Ravian, si ujipe shugli, fuck!
Siende home. How is this fucking taking longer than the whole motherfucking fight? Ah, umebakisha like. Inaendelea hapa man, this is boring as fuck. Iwe ni kukufa na kufa bro. Nice. Ah, wewe msema nyali kwa na heal hapo kando. I guess niyo msani itwa Lily. Johanna damage kibao, so I guess I'll concentrate on kuhil team. Napenda, I like it. Nilijua ni Lili. Muhimu. Jesus fucking ish. Napenda. Napenda. Tukiwa na seka sisi, wenye kazi ni dips. Kuna mse mwenye kazi ni ku support team. Napenda. I like it. Session full. Ah, I'll cut a command. It wasn't played. No. What I could do? Give a profile. Not all heroes wear capes, but. Ah, this is a gym quest. Ah. Malazima ni ende saliana. Bado siwezi join quest. What the hell? Online session. Transition. No, your session imejaa. Capture. Screen game, I say.
Velkana, endelea kumfukuza mara ya kwanza. Watu mse tusha fight leo. Chitungie huko. Ndakula nikiingia, acha niende kwanza. But he builds so far, iko sawa. Gotta have a sharp mind if you want to best a monster with a sharp tail. Be careful out there, Pard. Mavi. Msewa heals ameni bamba maze. Una concentrate kwa vita kabisa. Juna ukianza ujuna ata ridi itango aje. Utapani juu. Juu msewa kwa kazini mba. Ah damn. Not all heroes wear capes. Na si heroes wote ni wasewa DPS. Mjoche anajiuliza nini? Ni mbaya nimekuja nje acha nikiteleport to a camp. Na skip leg the IRL. Lakini kwa game si skip leg the. So kuwa na kaa tango aje kauti aje fulani ala pona si slide Alá! Only Lily, is that Lily? Can only dream. Panda the other way around. Shit.
cheesy as fuck. But who am I to complain? We love that cheese, Mazi. We love that cheese. No, I fucked up. Mbona hii shit yangu idungi job? Into the room saying they could have guoco. Captain Sikwapi. No, Slinger. Tragic. Well, at least hapa kuna waba. Msee kiwasha moto, tunangekuwa waba inazimika. Chiki hizo samaka. Jalo angekuwa na filthy. Na ishe. Toa mkia kwa mdomo. Hala. Ini samaki na yona guoko juu nimesema samaki. Overcommitment. Best.
still have a committee. So I do a shimoto. Mwanaume anaona kizulizuli bana. Style points niko nazo lakini huyu mse yako like utajenga jina na mimi. Ah, walikuwa nimejilainisha na sura yake mzee. Clutch claw yangu ni uongo. Nakaa tu vizuri but utility hakuna. Mesema mse ndi kukufia kwao. Nice. Ah, la meshika anyway, so not nice, but still. Check your DPS, maze. You build sim chazo, man. A good beer right here. Kuna kitu nimedua apparently. So jokes on me, I guess. Who haven't we fought in a minute? Lack on a variety. Not in the mood. Devil Joe. Matwingi kwa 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 tio. Chitungi kwa tio. Failed to join. God damn it. Ella, I guess in a car, Kali. What the fuck? But don't quote her out.
tuwe tukabuli huyu mse. Ile siku ya ambush. Yasha deal 2k damage sawa. Dodo Gama na kuanga agent. Jalaka, so chain a meme. Jala kasi muache ujinga, ha? Ala? Sawa, oh look. Boko, lala hapa. Wait, tulikuwa tunafaa tu capture. Kumenda aje, na vile tumefanya kazi poa. Sinema tulikuwa tunafaa ku capture. Tulikuwa tunafaa ku capture. Na Putin wa kumbe tunafaa ku capture. Okay.
And with that, I will call it a night. Jesus fucking Christ. Oh, lol. Ah, watu wangu. Baadaye mazee.